Sasa kulikuwa na msanii alikuwa na hapo na alikuwa karao. Sijua karao ni polisi. Yeah. Sasa karao alikuwa anapenda kutuchunguza. Alikuwa anafanya hadi mamuri yangu wengine wanashikwa. Bila kujua hadi shule na ma-AP. Unaona? Sasa kula daily fika tukaamua au karao na yeye amezidi. Na sisi tulikuwa amekuja sana. Yaani amekuja sana. Sisi tulikuwa bado kusema hiyo area unacheki. Yenyewe ukiwa kijana yani damu inakimbia yani. Sasa tukaamua karao lazima siku moja tutamganda. Yaani anafaa pigwe tu. Hadi tulikuwa tumeamua kumuua. Jio de mamoro nilikuwa nao. Walikuwa ngadi wengine wako on. Wengine walikuwa wanabeba hadi magano unacheki. Na mko high school sasa hivi? Tuko high school kwanza nilikuwa form 2. Lakini sasa mimi form 2 na unabeba gun. Lakini sasa hizo enzi mimi nilikuwa mse mpole. Yaani sikuwa napenda maneno. Hata unaonekana tu ni mse mpole manzi. Lakini leo day nilikuwa mtu akini cross. Aliweza jua siku rahisi unacheki. Hakuna kuongea. Hakuna kuongea mara mbili. Nilikuwa nabeba hadi revolver. Hiyo ni enzi nilikuwa nabeba revolver. Na uko high school? Si nilikuwa na hadi mkai. Lakini sasa kuna mse alikuwa anajua, ilikuwa tu chini ya maji. Hi everyone, good morning, good afternoon, good evening. I greet you according to your time wherever you are. Receive my greetings. As usual, my name is KG Mtoto wa Mungu, or you can call me Luckman. Luck me out. So first I want to say thank you. Thank you for your support. Thank you for your like, your comment, and thank you for always coming back and watch my videos. I will never get tired of saying thank you. Thank you for your support, by the way. And today, I have another interesting story. It's a sad story, but also it's a good story that you can, you can learn some things from it. So I want to introduce you, but before that, maybe it's your first time to visit this YouTube channel. Please subscribe before you go. And this is KG Mtoto wa Mungu TV. I welcome you all wherever you are. Karibu sana. Bro, Popo. uko fresh? Uko fit in hebu tena maza ni strong. Uko strong, uko poa lakini? Uko poa. First time tume meet and you have a good story you can share, isn't it? Introduce yourself. Kwa majina naitwa Malvo. Malvo. Malvo Icon. Icon. Majina nzito. Twende kazi. Kwa hivyo story yako ni nzito pia? Story yangu ni mzito tu. Tunataka kusema ni mad. Ni mad. Ni mad. Give us your full story sasa. Mimi naitwa Malvo na nimezaliwa ghetto huko Kayole. Na story yangu nataka kuanzia hapa nikiwa high school. Unacheki. Okay. So nikiwa high school, nikiwa hapo kitu form 2. Hapo ndio nilianza kuwa na memory tu kadhaa. Na kaanza kuniingiza na hizo stories za madrugs unacheki. Sasa nilikuwa hadi na roll hizi mangwai nini. Mangwai ndio nini? Mangwai ni bangi. Kuna mtu anashindwa mangwai ndio kusema nini? Nilikuwa na roll mabangi. Nilikuwa nazo maset hadi mtadi kejani unacheki. Sasa tulienda hivyo sana nikiwa shule form 2. First year hapo. Kuna mali ilifika sasa tulikuwa shule ilikuwa day. Day school. Ilikuwa day school. Yes. Sio shule, kuna mali tulikuwa tukikuja asubuhi kitu 5, tulikuwa tunapata hapo kitu 5:40. Kulikuwa na choche hapo, kanjia tu kadogo tu. Sasa tulikuwa tuna medi hapo. Tunapata tunavuta bangi hapo, unacheki. Ndio tuingie. Sasa tumetoa hadi uniform tubaki tu na trouser shule na maviatu. Sasa tulikuwa tunakaa hapo lakini saa hiyo area sasa jua shule kaa hizo made kuna kwanga na maplot zimezunguka shule. Yeah. Sasa kulikuwa na msanii alikuwa na hapo na alikuwa karao. Sasa jua karao ni polisi. Yeah. Sasa hiyo karao alikuwa anapenda kutuchunguza. Alikuwa anafanya hadi mamuri yangu wengine wanashikwa. Bila kujua hadi shule na ma-AP. Unaona? Sasa kula daily fika tukaamua au karao na yeye amezidi. Na sisi tulikuwa amekuja sana. Yaani amekuja sana. Sisi tulikuwa bado kusema hiyo area unacheki. Yenyewe ukiwa kijana yani damu inakimbia yani. Sasa tukaamua karao lazima siku moja tutamganda. Yaani anafaa pigwe tu. Hadi tulikuwa tumeamua kumuua. Jio de mamoro nilikuwa nao. Walikuwa ngadi wengine wako on. Wengine walikuwa wanabeba hadi magano unacheki. Na mko high school sasa hivi? Tuko high school kwanza nilikuwa form 2. Lakini sasa mimi form 2 na unabeba gun. Lakini sasa hizo enzi mimi nilikuwa mse mpole. Yaani sikuwa napenda maneno. Hata unaonekana tu ni mse mpole manzi. Lakini leo day nilikuwa mtu akini cross. Aliweza jua siku rahisi unacheki. Hakuna kuongea. Hakuna kuongea mara mbili.
Nilikuwa nabeba hadi revolver. Hiyo ni enzi nilikuwa nabeba revolver. Na uko high school? Si nilikuwa na hadi Kai. Lakini saa kuna msee alikuwa anajua, ilikuwa tu chini ya maji. Nilikuwa na revolver. Uko high school uko form? Yes, school kwa form 2. Na uko na revolver. Na bado nilikuwa nauza mabangi bado. Tuendelee. Sasa kula ndio tulipanga kuua huyo karao. Kummaliza tu kumtoa huku, unaona. Lakini sasa nikaa alikuwa ngarada juu alikuwa anajua ama boy yenye nilikuwa nao. Wengine walikuwa ngadi wanamtrace anamwambia wewe. Jichunge tu. Wewe chungana tu na sisi. Juu si yenyewe si watu kuongea na mtu mara mbili. Si watu hivi unaona. Sasa mimi nakumbuka kula day yo karadi ashailishika. Ashailishika nikiwa na mabangi. Hiyo siku nilikuwa na mabangi, nilikuwa na G-bag kwa jacket. Juu kuna mali nilikuwa nazipeleka unaona. Juu nilikuwa na zero livo napeleka ka stock. Sasa akanishika akanipata nazo na hapo ndo alikaa na mimi akaanza kubonga na mimi. Akaanza kuniambia unaweza kuwa msempoke achana hizi vitu. Huyu ni polisi sana kwambia. Sasa polisi ananiambia juu alikuwa ameniambia hadi alikuwa ngatumalize si wote. Atukujie shule tupige tu marisasi tukiwa si wote juu alikuwa ashambiwa. Hadi tunatemanga bado na magani. Mamuri anakuanga nane bianga watu. Na cheki. Hadi ilikuwa imefika mahali tulikuwa tumeanza kupiga tu madili tu tukiwa chuo. Sasa ni after nimeingia form 3. Sasa kuna madili tulikuwa tumepiga tukiwa chuo. Tuanze kurob masupa lakini sasa tulikuwa hadi macostume high school na unapanga kuibia super. Sasa tulikuwa hadi tumeba hizi mango za kidrill. Hizi mask, jacket, magloves, toja hivyo. Yaani nguo tu zinafanana tu juu chini na mamask. Tulikuwa tumeamua tu kurob tu super tu siku moja. Naona lakini kwa tu pia pressure. Hizi vitu mnaona kama movie. By the way hapo kwa movie Kayole movie na kama. Let me tell you. Kayole movie is coming maybe next month mtakuwa mnaona mambo ya Kayole movie venye itakuwa inaanza. Na hawa tu ndio utawaona. Nani hizi vitu wanaongeanga tu hapa? Unaenda kuziona sasa wakifanya kwa movie. Bana. Sasa zinakuja unaziona. Wacha venye unasikianga story. Sasa unakuja sasa wanafanya venye walikuwa wanafanya. So Kayole movie coming very soon. Director Vanyane akiwa hapo manzi atakuwa na direct. KG mwenyewe nitakuwa hapo na wengine wengi, madirector wengi. So Kayole movies coming. Mimi nakwambia this one. Wachana na wagao Nigeria. Haitaifikia. Wachana na majuu. Unajua majuu wanachukua story za Afrika hata. Si ndio? Wanafanya vitu zetu. This time Kayole mtatambua Kayole ndio kusema nini. Kayole movie. Ikiwa hapo nyuma yake kutakuwa na director Vanyan, KJ nitakuweko. Nani? Madirector wamepanga hivi. Watakuwa wamelala kwa hiyo movie. So very soon. Nikikwambia tu next week kama una wifi weka wifi. Kama una bundles nunua tu mapema. Maana ikifika hivi utakuwa na watch shavika mita. Tuendelee bro. Ni hivyo ndio kuko na cheki. Saa ilifika tu mahali leo karaka kuja kabonga na mimi. Hiyo siku alikuwa amenishika tu nikiwa peke yangu. Na alikuwa anipelekea hadi ndani, alikuwa ameniambia usiku sitaachiliwa unaona. Juu ya vitu nimebeba. Na ni mbaya. Hiyo yani ukipatikana tu nayo ukishikwa ni hivyo. Na cheki. Sasa mimi nikakuja nikafikiria maneno. Nikaona yenyewe vitu na do pia yenyewe zinisaidia. Juu mimi nilikuwa tu navuta tu. Mlikuwa mshaibia super ama hatukuwa bado tumeanza. Okay. Lakini tulikuwa nganizo ma costume yani tulikuwa yani tunataka kupanga hiyo deal. Tuamue tu siku moja. Kama tumefunga shule ni sisi na super fulani. Kwa hiyo ilikuwa tuende super inaitwaje inakuanga padoni. Naivas. Hiyo. Usiku hivi lakini lakini sasa najua bado kuna ile uoga sio kuwa nayo. Juu si hadi tulikuwa ngatukaa tatu. Usiku hakuna pesa, mtaenda kuiba nini? Au joking hapo pesa itatoka. Utajua mali pesa inatoka, lakini itatoka tu. Juu hapo mnaweza iba hata vitu tu muende nazo. Juu hapo tulikuwa ngatuende Mbogi na tulikuwa ngadi na msako na dinga unaona na gari. Sasa tulikuwa tukienda tu hapo. Tufungue tu vibuti tutoke. Sisi nao. Ma AK hapo, ma Revolver, unajipin tu vile unataka. Tunaingia hivyo ndani. Na hiyo siku hatukuwa tunaogopa. Hatukuwa tunaogopa anything. Hizo vitu zikifanyika ulikuwa miaka ngapi? Hiyo siku. Hiyo siku ilikuwa 17. Kwa 17 years. My friend. Lakini nilikuwa na memory wao wa big wa refu hadi.
kunishinda. La saa alikuwa anakupea pressure, yani unaona hayo ufai kuogopa, unaona. Nilikuwa na mambo mengine hapo wako form 4, form 3. Sasa vitu alikuwa anafanya. Hadi shule mamodo alikuwa anatuogopa juu. Tulikuwa tunapiga hadi mamode hadi. Mwalimu anakuja hivi anakuongelesha ufala, sasa zako zimeshika, unafikiria mambo mingi. Anakuja anaanza sijui mambo mingi pia yeye anasikia tu amegongwa tu bure na cheki. Leo siku mtu mmoja alikuwa gonga mwalimu hivi. Aisi wengine wote hadi tunatoka shule tunaenda home. Je, kitu shefa hadi tukapewa sasa, si wote tulikuwa hadi tufukuzwe shule. Naona. Ani mnachapa maticha vibare mbaya. Kuna ticha mimi nakumbuka ni Shei Muganda. Ticha Muganda wewe. Alikuwa na kitambi kwanza tulikuwa tunamuita Katumbo kwa. Ticha mimi ni Shei Mshainia mbaya sana. Lakini sasa ilifika mahali, sasa kutoka Ram bonga na mimi. Niko na nyasi kitu fiti, nikabonga hadi na maparo wangu lakini sikuambia vitu mimi kuwa nazo na vitu mimi udu. Yaani mimi jaribu tu kuambia one change tu antoyo shule unaona. Ndio njaribu yani kutafuta life nyingine better. Huko mbele. Jizo day nilikuwa acha kuambia hiyo day sasa vile nilifika form 3 form 4 hapo. Nilikuwa tu na mdem fulani, hiyo mdem nilikuwa nampenda tu sana, cheki. Sasa kafika mahali hiyo mdem. Tukapata hadi mtoi, na cheki. Ukiwa umenganga hayo siku sasa nilikuwa nimeingia form 4. Huko nimenganga 18 ushapata hata mtoi. Bado sijamada form 4. Yaani sasa niko form 4 sasa. Nishapata mtoi. Leo school ilikuwa mrong juu. Hiyo mdemu wangu yani sikuwa nataka hadi mtu amkaribie. Na hizo day. Yaani vitu zimekuingia kwa kichwa, umetumia madawa yani hadi utaki yani kitu hadi kukaribia, unacheki. Yako ni ngori maze, yako ni ngori. Mtu alikuwa anakaribia mdemu wangu na mzima na mtu hadi kwao, hata kaka kwao na mamake na babake na mtu hadi kwa nyumba. What? Mimi mwenyewe sikuwa msema. Na uko 18 19? Nilikuwa 18 sikuwa hadi mada form 4. Unatoa paka wazae kwa nyumba? Sio boy yani nipate mtu acheza na mdemu wangu na mtu hadi kwao. Hadi babake akiwa na mamake na mtoa. Nenda kuna kitu atafanya. Juu nilikuwa natishia kila mtu hiyo day. Sasa iko tu na uko na bunduki hapa. Lakini sasa kitu nilifanya Revolver unafanya tu hivyo. Nilikuwa na revolver hiyo siku, nilikuwa na revolver. Na 18 uko na kwanza. Nilikuwa na revolver ya silver. Ilikuwa mbaya. Hiyo siku ilikuwa siwezi taka kusahau hiyo siku vile kulikuwa. Naona, yani nilikuwa tu msee mbaya. 18 uko na revolver. Uko na mtoi. Unatandika hadi wazazi wake, utaki kujua. Lakini sasa wazazi wake walikuwa kama kaanza kuniambia hizo si vitu poa mimi udu. Vile mimi uko hadi strict na wase nitulie, unacheki. Uko tu msee mpoa. Tena watu mtaa alikuwa anajua mimi ni msee mpole, juu sikuwa napenda maneno na msee. Kama maluku yako safi, umeenda base, umenunua jaba. Nikuulize swali. Wewe nikitembea na wewe Kayole, mtu anaweza niguza kwe? Kuna mtu anaweza kuguza kwa mimi. Sasa wewe ndio atakuwa bodyguard wangu. Kayole, sisi ndio gusa. Abukiwa na mimi Kayole, anatambulika tu kila mahali, unacheki. Kayole mzima anatambulika. Ukitembea tu kila mahali useme Malvo, hakuna mtu anijua. Bas. Mimi mtu tu akinikuja sema, unajua Malvo wewe? Atakupata hadi kwako. Tuendelee bro Lakini sasa wewe mdem nilikuwa na 1000 kamali pia akaanza kubonga na mimi fiti. Hapo sasa nilianza kutulia juu hadi mbogi nilikuwa nao nikiwa chuo. Hiyo siku nikiwa form 4. Nilikuwa najaribu yani kuwa avoid. Juu kuna mori yangu fulani alidedi, juu alipigwa mob, alipatikana kiiba. Leo siku alikuwa anaibia msee, alikuwa na Prado, na alikuwa maboy wawili. Walikuwa wameingia kwa Prado, mimi hadi sijui waliingia ngaje kwa hiyo Prado. Juu aliingia kwa hiyo Prado ndani wakakaa, kama vadi hizo mask, nini, costume. Wakakaa hapo ndani. Sasa mwenye Prado kamkuingia, akamshika shingo, akamwekea gani kwa kichwa. Akamnyang'anya tenje, hiyo siku alikuwa na iPhone, sijui ilikuwa iPhone gani. Wakamnyang'anya, akachukua madozi ilikuwa hapo zake. Na akaenda. Sasa ile time wanaenda, sio msee nikaa pia alikuwa nikaa alikuwa na gani. Amejipini mbaya. Msee alikuwa na Prado. Juu aliwa trace, akashikwa, akauliwa. Mmoja alihepa, mmoja akauliwa. Naona. Sasa kutoka hiyo siku sasa hata mimi nikaanza kuingizia baridi, nikaanza kusema kama mmoja wangu wenye aliuliwa na wale wa big maform sasa. Wale wenye wako wanaogopa kitu. Na mimi sasa niliona kama ameuliwa si ni kina nani. Nacheki. Mkaanza kuingiza njeve. Tukaanza kuingiza njeve. Mimi hata nikaanza kuavoid.
Nikaanza kuona hadi niko na familia inanihitaji, niko na mtoi ndio amekaa. Tuko na familia na wewe sasa uko na 19. Sasa niko 19 niko form 4. Nikaanza kuona unajua sasa ukiwa hapo form 4 ukiwa na mtoi. Unaanza kusema. Mdema anaanza yani hiyo mdema anafaa aone yani unafaa kuwa responsible. Juu na mtoi ndio amekaa na cheki. Nafaa yani ujitume uanze kuona mbele. Usianze kufikiria tu hapo. Nafaa yani uko msem smart, uko msem janja unaona? Sana nikaanza kuchorea, nikaanza tu ku avoid tu pole pole. So kwanza ku avoid nikamaliza form 4. Hiyo revolver nilikuwa nayo. Niliona nikapea tu maboy tu nilikuwa nao. Nikawapea na mimi nikawapima tu nikawaambia mimi kuna wera nimepata. Ile after nimemada form 4 na ninaenda majuu. Na cheki. Yaani tu ile ni watoke kabisa. Unaenda majuu? Naenda majuu. Ni kwa hepa, ni njia moja kwa hepa. Kwa hepa. Juu nikiwaambia umechoka na hizo story. Juu nikiwaambia ati nimeacha mimi sitaki hizo mambo. Yaani hata na mimi ni mblane, hata na mimi ni mori wa ufala. Unawasaliti. Yaani hata sasa mimi nikawaambia tu hivyo nikawapeanga. Kutoka hapo nikapata job ya kwanza. Nilikuwa natengeneza electronics, masimu. Hapo sasa nilikuwa na bro yangu, bro yangu alikuwa mada shule, alikuwa na hiyo job, akaanza kunitrain. Nikadu hiyo job ka 1 year. Nikaacha nikaingia sasa mambo ya ndudhi, nikaanza sasa kudio kaza kubeba sena ndudhi sasa. Hapo sasa nimeanza kureform, nimeanza kuacha hizo mambo. Lakini sasa kitu sikuacha ni bangi. Ni bangi. Bangi nilikuwa navuta ka nonsense. Yenyewe bangi nilikuwa navuta tu. Unatoa moshi. Ilikuwa tu daily routine lazima. Hiyo siwezi acha. Lakini kila kitu kingine nilikuwa nimeacha. Hadi sasa huwezi acha. Sasa siwezi acha lakini nimetulia. Yaani nimetulia tu kiasi. Uwezo acha lakini umetulia. Yaani nimetulia, yani sifanyi sivuti sana. Kidogo tu once tu. Ni kama unaenda ukiacha sasa. Hebu nikuulize bro, hizi vitu umefanya kwa life una regret? Mbaya, na regret tu mbajo. Nakumbuka hadi mimi vile niko hivi, kuna watu wezi amini, kuna msemini shaibia. Mimi shaibia wase kadhaa. Kama nani? Twende kazi. Ilikuwa tu mzae, lakini sasa jo wajui. Ninje tu ile ilikuwa 6 asubuhi. Tulikuwa mabeka 3. Ukaibia babako? Asi babangu. Ase tu kwa road tu anapita. Ile memedi tu mahali. Msana kama namuibia. Mimi shaibia msee wazee wawili. Na mali wako tu kana niona lakini sidhani kana naweza nikumbuka juu siku nilikuwa nimevaa mask. Kama wanakuona endelea. Mimi tu forgive tu wenyewe niliwakosea. Kwani nini ulifanya paka unaomba msamaha? Sema chenye unataka kusema hicho. Niliwaga. Yo mzae, kuna mzae nakumbuka nishaimuibia. Alikuwa anajaribu ati kushika yo mrio nilikuwa na yeye. Sasa nikamwekea hadi gani kwa kichwa nikamwambia waache ujinga, anaweza kumaliza tu saa na nikamkanyaga hadi shingo. Siku ile ilikuwa msemo mbaya, yani nataka. Siku na bembeleza. Umeanza kutushtua kidogo pia. Kasi, sasa sina hizo vako nilichorea. Hizo vako ziliisha. Ulikama hapo paka ukareform? Nilireform nikapata hadi job. Wapi sasa? Nikapata hadi ya shule. Tena shule tena. Shule nikapata job shule. Ya kuendeanga tu watoi, hivyo na basi ndio watoi na wale. Wewe ni driver? Kuendea watoi na leta shule, jioni unapeleka home. So kumaanisha sasa hii ni job yako sasa permanent job? Permanent job. Sasa hivyo sasa ndio nilireform hadi saa hii. Sasa niko 22. Sasa bado na do hiyo job bado. Na uko na bibi? Kwa bibi na kwa mtoi sasa ni. Huyo the same guy mwenye ulimpea? The same guy. Manze chukozi. Hapo tuna hapo tumekusaliti. Kwa singekuwa ni boy mwingine anamwambia wewe sasa jipange na life tutalea mtoi. Atange kwa hata kwa boy mwingine alikuwa shamtoka kitambo. Si ndio? Manze wewe. Unajua boy siku hizo hajui kusettle mahali pamoja. Yaani wanataka tu vitu tu za haraka tu kitu ya doa haraka unaona. Sasa wajui wapende kuchoka. Maboy siku hizo wapende kuchoka. Hebu ongelea kitu by the way. Maboys wanataka vitu za haraka. Hawataki kuchoka. Kitu analeta tu pesa hivi haraka tu karibu na yeye. Kama sugar mami. Hataki kuona vitu kama hizo. Wewe umepatana mmoja? Sugar mami apata. Sasa tulikuwa tunaibia tu watu jitula jioni kutueleza mbio mbaya yani. Ukaivu wana msemblane anakaa mama maluku yake safi amedunga mambling anajua ni pesa. Nasikia by the way mnauzanga viatu zikiwa kwa mguni ukweli? Hayo ni vako ya kitambo. Siku hizi hakuna. Vako huko chini kwa chini. Kwanza director yetu unajua ni buti noma sana. Hii inaweza enda how much? Haisi unauza ikiwa tu kwa mguu kwanza. Kwanza vile amedunga tu hivi. Unauza ikiwa tu hivi na unamtoa. Akiwa tu hivyo? Inaenda. Alafu unakuja unaambia toa tu.
Asinamwambia tu toa tu peu mjangu. Hivyo ndo tushauza. Hadi unapiga tu bei kwanza unaambia hiyo customer unaona kwanza iki hata amedunga. Ndio kwanza nimetoka tu soko. Na iko kwa mgusa hizo. Ay. Vaniani be careful lakini tuko na security. Hebu nikuulize wewe kama youth ni vitu gani unaweza advise youth wasifanye mtaani? Mimi tunaweza tu advice tu watulie tu. Waje kuhustle, waje kujitafutia. Unaona? Yaani life time irudi nyuma, time inaendelea kwenda mbele. Na vinaendelea kwenda mbele. Ndio inaendelea pia kuwa mbige, ndio inaendelea kuzeeka. La cheki. Utashinda hapo mali huko. Sasa vitu ulikuwa ngona do ni bora tu uchore tu saa hiyo. Anza tu kureform. Ujue pia ni msembigi yani. Unaona? Utafute tu yaani ujue tu kutafuta tu do tu, utafuta hata kani wera uanzie hapo, hata kama iko chini uanzie hapo kipanda juu. Usikimbilie vitu za haraka haraka. Jua kila kitu come fast vile unafikiria. Kila kitu uko na process. Unaona? Hivyo tu. Another thing kwa wale wanatumia nini hizo mihadarati nini wameshindwa kuacha wafanya nini? Mihadarati, mihadarati ni ngumu kuacha. Siwezi kudanganya. Lakini kuna wenye wanaacha? Kuna wenye waacha. Kuna mwenye anaweza sema leo nimeacha na aache kabisa. Na kuna mwenye anaweza sema ameacha, but anatumia tu once. Lakini hazi acha ile permanent. Yeye anatumia tu once. Tujue ni kitu imemwingia kwa damu. Yeye asipotumia anaona hapana, nikana kwa mgonjwa, lazima tu. Lazima atumie. Lazima tu atumie hata kama once, unaona? Kama mimi sasa. Wewe sasa ni once. Mimi tumia tu once. Bangi once. Lakini reform. Sipendi mambo mingi siku hizi. Lakini si bado natumia once. Sina tumia tu once lakini ile nikiwa tu peke yangu. Ukiwa peke yako. Sitaki hata kutumia na mbogi yani watu wajue bado msao tumia. So kwa nyumba tu unakaa, bibi yako anakucheki tu kichoma. Hata anicheki juu apendi. So unajificha? Na bibi yako manze. Shikana na huyo bibi yako manze. Huyo manze mtaenda mbali. Akanipata au jam vibaya sana, napendi hizo. Na upendi kumkosea? Na sipendi kumkosea. Huyo ndiye alikuwa first love wako? Asi first love jo kitambo nilikuwa na mamdemu wengi. Nilikuwa player mbaya. Juu analijua hadi sasa ikawa anaweza nicheki. Wanajua kijana hapa. Na kijana ashi. Hebu nikuulize, hii ni personal. Uko na watoto wangapi kando na huyo bibi yako mwenye uko naye? Mmoja tu, mjamo. Mimi sina watoto wengi huku nje. Another one. Wewe kama boy. Ukapata bibi mwingine, msichana mwingine mrembo kuliko mwenye uko naye, unaweza acha mwenye uko naye? Siwezi muacha. Juu yeye nimetoka naye mbali mazee. Lakini unaweza anajua vitu mingi nimedu na yeye ameni advice yani vitu mob. Na mentoa mbali, yani vitu adali kwa dhani siwezi acha. Amefanya hadi nikaacha, nikachorea. Umai mcheat? Ni ngumu lakini nishaijaribu. So umewahi? Nishai. Akila jai nipata hadi leo na jai jua, sisi takaji. Hebu imagine ataona hii video. Acha hizo. Wow. Bro, umejiingiza leo. Lakini pia shai, yeye pia shai. So amewahi cheat na wewe pia ukacheat. So mkachitiana tu. Lakini juu hata kama shai ni cheat, ajai dozi. Sijai mpata hata amedoza maboya ama nini. Yaani pia ni dem anajijua fiti. Yaani kuna vitu hawezi fanya. Kwani nini ule mtu mjanja tu? Alifanya tu kimpango na ukajua na ukatulia. Niliona tu kwa simu yake nikabonga naye fiti. Tena mimi si wale maboya za ona anaanza kupiga mdee, mimi ni ufala. Mimi niliona tu nikatulia tu akacheki na vile alicheki. Alijua yani namfanya makosa, jua alikamadi mtake jana akanitrace. Aka-apologize tu akaniambia kila kitu vile li happen, kila kitu kweli. Mimi nilimwambia kumbuka nikimwambia mimi vile umenicheza hivyo. Mimi kama kucheza huwezi penda. Na mimi fala kazi mimi siwezi tolerate juu mimi yenyewe sipendi vitu kama hizi. Na boy nikampata naye mimi naweza mganda vibaya sana. Na cheki. Unaguzwa hivi. Yaani sikumwambia vitu mingi nikaa namtishia. Vitu tu kiasi na nikazidi. Sasa kama kabonga na mimi fiti. Lakini juu mimi pia damu yangu ilikuwa ishamkubali. Ukaona hakuna ile ati nianze kugombana naye, nianze kumpasha. Nikamforgive tu na life kaendelea tu kusonga tu. Marriage ina work? Marriage ina work lakini challenges ni mob. Kama challenges ni mob juu siku hizi do. Mapesa. Hakuna pesa. Mdemu naweza kuwa na mdemu hivi kiasi amekupenda juu ya luku lakini una pesa. Yeye anataka pesa, anataka msichana mbaya luku, anataka msichana
Yaani msi anambamba tu unaona. Unaweza kwa nini unambamba, una maluku, una pesa. Yaani kupelekwa out na mamuri yake anaenda out. Labda kwamba do yaende ama utaki yaende, unataka tu ashinde tu mtaa. Unaona. Sababu tukazo tunafanya tu mamdem tu. Wanaondokiwa wanapata mdem ashakutoka ameenda. Wow. Nikuulize kwa nataka tu raha tu. Oh, raha tu. Kwa kupati vitu kama hizo. Hebu nikuulize, uko kwa Facebook? Mimi niko kwa Facebook. Uko YouTube? Asiko YouTube. Niko Facebook watu wakupate aje? Facebook Malvo icon. Instagram? Instagram Malvo icon. TikTok? TikTok siko. Kwa sababu wangependa sana wajue unafanyanga huko nini. TikTok. Lakini na come soon. Guys, bado nazidi kuambia Kayole movies coming na inakuja kwa ubaya, maana hizo vitu unasikianga tu story Kayole sasa zinakuja kwa screen yako hapo kwa phone yako. Acha screen hapo kwa phone yako, utakuwa unaiona ikihappen, na one of the people ambao watakuwa in ndio huyu. Yaani wacha wenye unamuona ni mpole, sasa utamuona in real acting. Sawa? So thank you for watching manze Vanyan. Omwiso Mtinda amewasalimia sana. Manze, thanks manze kwa come na kushare story yako kwa our viewers wakaweze kulearn something, and I know through your story manze wamelearn something. So thank you for watching. Let's meet in the next interview. I'll see you.